Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimemtunuku shahada ya heshima ya udaktari Rais Samia Suluhu Hassan wakati wa duru ya tano ya mahafali ya 52 ya chuo hicho kwa mchango wake mkubwa katika elimu, ikiwa ni pamoja na kutetea haki za binadamu nchini. Maazimio ya seneti ya baraza la chuo hicho yalipitisha katika kikao cha 876 ambapo yalipendekeza Rais Samia kutunukiwa degree hiyo ya juu ya heshima ya falsafa kwa kile walichoeleza kuwa uongozi wa Rais Samia pamoja na mambo mengine ameleta mageuzi ya kiuchumi, pia umeleta tumaini jipya kwa Watanzania. Rais Samia amesema kuboresha elimu ikiwemo kujenga vyuo 25, kusaini na Benki ya Dunia mradi wenye thamani ya bilioni zaidi ya 900 wenye lengo la kuboresha elimu ya juu. Kwa kipindi cha uongozi wake, Rais Samia Suluhu Hassan amechukua hatua mbalimbali za kuboresha na kuleta mageuzi katika sekta ya elimu, ikiwemo kuhuisha mkakati wa kitaifa wa elimu jumuishi, ikiwemo kuweka rasilimali nyingi katika kuhakikisha watoto wenye changamoto mbalimbali wanapata elimu. Pia kuimarisha sekta ndogo ya elimu ya ufundi kwa kujenga vyuo vipya takribani 25 vya wilaya na vyuo vikubwa katika baadhi ya mikoa. Kufanya ujenzi, ukarabati na ununuzi wa samani katika vyuo zaidi ya 12 vya maendeleo ya wananchi, FDCs, na kuanzisha mradi wa SEQUIP ambao utaongeza miundombinu ya elimu msingi kwa kujenga shule 1000 za sekondari za kutwa na shule 26 za wasichana. Rais Samia amemshukuru Rais Mstaafu Dr. Jakaya Kikwete na Baraza la Seneti la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kumpendekeza kupata tuzo hiyo, na alikubali kwa sababu sio ya kwake pekee bali ni ya Watanzania. Rais Samia amesema alijaribu kutafuta shahada hiyo lakini muda haukumpa nafasi. Nimepata mwanga wa sababu zilizosukuma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kunitunuku shahada hii yenye kuhusiana na uwanja mpana wa ubinadamu na utu, na kwa hiyo kugusa moja kwa moja maisha ya Mtanzania. Uwanja ambao kwa sasa unapitia changamoto nyingi za hapa nchini kwetu, lakini pia za duniani. Changamoto ambazo niliona hatuna budi kukabiliana nazo vyema. Katika kukabiliana na hali ya mabadiliko duniani, binafsi nikaona kwa jukumu nililopewa la kuiongoza Tanzania, kuna haja ya kujipanga upya, kuleta mageuzi. Kwa mageuzi yanayotokea ni kwa sababu ya haja hiyo ninayoiona. Na katika mchango wangu nikaja na dhana nne au dhana ya R4 ambazo zimesemwa vizuri hapa na alieleza wasifu. Zana hizo kwa Kiingereza ni reconciliation, resiliency, reforms na rebuilding of our nation, au kwa maana nyingine ni maridhiano, ustahimilivu, mabadiliko na kujenga upya taifa letu kwa mtiririko wake. Akitoa nasaha kwa wahitimu hao, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa William Wanangisye ametaka kuwa chachu ya mabadiliko katika jamii kutokana na elimu walionayo, na kwamba wasio watu wenye kuchagua aina ya kazi kwa kujivunia daraja la elimu walilonalo. Elimu yenu kubwa mlioipata kama ushawishi kwa watu wote wanaowazunguka, kwani mcheza kwao utunzwa na kila ndege huruka kwa mbawa zake. Na wasihi muwe chachu ya mabadiliko katika jamii yetu. Kumbukeni kuwa elimu uliyoipata ni mali ya umma na ni lazima ilete faida kwa umma wa Tanzania. Kama mwalimu alivyowahi kusema, naomba nimnukuu, tunatumia fedha nyingi sana zisizolingana na uwezo wetu kuwasomesha watu wachache, ili baadaye na wao walete faida kubwa kiasi hicho hicho katika nchi yenu. Elimu haiwezi kuleta faida na kuwa chachu ya mabadiliko yaliyokusudiwa kama haitatumika katika kutatua matatizo ya jamii yetu. Kila mmoja wenu ana jambo la kufanya kubadilisha maisha ya jamii inayomzunguka, taifa la Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Endapo ajira serikalini au katika sekta binafsi itachelewa kupatikana, kuweni wepesi kuangalia sehemu nyingine ambapo maarifa na ujuzi wenu unaweza kutumika.
kwa ufanisi zaidi, hata kama itabidi ufanye kazi za kujitolea. Msisahau kuzima koleo sio mwisho wa uhunzi, na mchagua jembe sio mkulima. Kwa kufanya hivyo mtajijengea ujasiri na ujuzi, na hivyo mchango wenu utainufaisha jamii yetu ya Kitanzania. Katika duru hiyo ya tano ya mahafali hayo, takribani wanafunzi 2115 wamehitimu, ambapo kati yao 53% ni wanawake, jambo lililotajwa kuleta mabadiliko ya elimu katika jinsia. Asia Gamba, Mwanzo TV, Dar es Salaam.